Jambo na habari za jioni wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info popote pale mlipo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika salama katika mwisho wa siku hii leo, ikiwa ni tarehe 2 za mwezi wa 6 mwaka 2026. Ni furaha yetu kwa pamoja nanyi ili kuendelea kumkusanyiko wa habari muhimu za kuaminika na zenye kugusa maisha ya nchi kutoka ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nje wa nchi yetu. Na katika dakika chache zijazo tutakuletea taarifa mbalimbali kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi, siasa, maendeleo, jamii na matukio mengine muhimu endelea kujiri. Mimi ni Telojo Longa, basi nakaribisha endelee kuwa nasi katika dakika hizi chache ili kupata taarifa ya jioni kupitia Kivu News Info, sauti ya ukweli na habari kwa wote. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na uwajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kuzanishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Grounds. Mji wa Beni katika jimbo la Kivu Kaskazini unaendelea kukubikwa na majonzi makubwa kufuatia mauaji yaliyotokea hivi karibuni katika kitongoji cha Ngadi, mauaji ambayo yalihusishwa na waasi wa ADF. Kutokana na hiyo, makundi mbalimbali ya shinikizo pamoja na harakati za kiraia zimeamua kutisha mfululizo wa siku za kufungwa maarufu kama Ville Morte kuanzia Jumatano hadi siku ya mazishi ya wahanga hao. Waandaaji wa hatua hiyo wanasema lengo kuu ni kutoa heshima ya watu waliopoteza maisha yao katika mashambulizi hayo, kuonesha mshikamano na familia zilizopoteza wapendwa wao, pamoja na kuendelea kushinikiza mamlaka kuchukua hatua madhubuti zidi ya hali ya ukosefu wa usalama unaendelea kulikumba eneo la Beni kwa miaka mingi sasa. Kwa mujibu wa viongozi wa makundi hayo ya kiraia, mauaji ya mara kwa mara dhidi ya raia wasio na hatia yamekuwa yakisababisha hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa Beni. Wanasema licha ya uwepo wa vikosi vya usalama na operesheni mbalimbali za kijeshi, mashambulizi bado yanaendelea kuwakumba wananchi, jambo ambalo linaibua maswali kuhusu kiwango cha ulinzi kinachotolewa kwa raia. Wakati huo, hali ya majonzi inaonekana wazi Jumanne hii katika makaburi ya Kangba, ambako makundi ya vijana yanajitokeza kwa wingi kushiriki katika shughuli za kuchimba makaburi yatakayopokea mili ya wahanga wa mauaji ya Gadi. Vijana walieleza kuwa wameamua kujitolea kuwama ishara ya mshikamano na familia zilizopoteza ndugu zao, pamoja na kuonyesha kwamba jamii nzima imeguswa na tukio hilo la kusikitisha. Hata hivyo, shughuli hiyo ilikumbwa na sintofahamu baada ya watu kadhaa waliokuwa eneo hilo kuripotiwa kukamatwa kuhojiwa na vyombo vya usalama. Tukio hilo limezua mjadala mkubwa ndani ya jamii ya Beni, huku baadhi ya wananchi wakitaka ufafanuzi kuhusu sababu za hatua hiyo. Wengi wanaamini kuwa katika kipindi cha maombolezo, juhudi zote zinapaswa kuelekezwa katika kusaidia familia za waathirika na kuandaa mazishi yenye heshima. Kwa upande wao, waandaaji wa maandamano ya amani siku ya mji kufungwa ni Ville Morte wametaka wakazi wa Beni kushiriki kwa utulivu na nidhamu ili kutoa ujumbe wa pamoja unaolaani mauaji ya raia na kudai usalama wa kudumu katika eneo hilo. Wamehimiza maduka, masoko, taasisi mbalimbali na shughuli nyingine za kijamii kusimamishwa kwa muda kama sehemu ya kuomboleza na kuonyesha mshikamano wa familia za wahanga. Makundi pia yametoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na washirika wake wa kimataifa kuongeza juhudi katika kulinda raia dhidi ya makundi yenye silaha yanaendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini. Wanasema wananchi wa Beni wanahitaji amani, usalama na hatua za haraka zitakazokomesha umwagaji damu unaendelea kuathiri maisha ya maelfu ya watu. Wakazi wa Beni wanasema sasa wanasubiri kwa huzuni siku ya mazishi ya wahanga, huku matumaini yao ya makubwa yakiwa ni kuona hatua madhubuti zichukuliwe ili kuzuia matukio kama hayo yasijirudie tena katika siku zijazo. Baada ya siku mbili za mapigano makali yaliyotikisa eneo la Kibati katika wilaya ya Walikale, jimbo Kivu Kaskazini, hali ya utulivu wa tahadhari imeripotiwa kurejea Jumanne hii leo tarehe 2 Juni. Mapigano yalikutanisha waasi wa muungano wa M23 dhidi ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa ushirikiano na makundi ya wazalendo wanaosaidiana operesheni za kijeshi katika eneo hilo.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani, mapigano yalianza Jumapili tarehe 31 Mei baada ya vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo kuanzisha mashambulizi dhidi ya maeneo yaliokuwa yakidhibitiwa na waasi wa M23 katika eneo la Kibati. Mashambulizi yao yalifungua ukurasa mpya wa mapigano katika sehemu ya Walikale ambayo kwa miezi hivi karibuni imekuwa miongoni mwa maeneo yenye mvutano mkubwa wa kijeshi. Ingawa kiwango halisi cha hasara za kibinadamu na vifaa vya kijeshi bado havijaaminika rasmi, taarifa kutoka eneo la mapigano zinaonyesha kuwa pande zote mbili zimeendelea kushikilia nafasi ya maeneo muhimu ya Kibati. Vyanzo vya ndani vinaripoti kwa vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo kwa sasa vinadhibiti sehemu ya katikati ya mji wa Kibati, huku waasi wa M23 wakiripotiwa kushikilia vilima vinavyozunguka eneo hilo. Aliona inaifanya Kibati kubaki katika mazingira ya mvutano mkubwa, kwani vilima hivyo vina umuhimu wa kimkakati katika operesheni za kijeshi. Wataalamu wa masuala ya usalama wanaeleza kuwa upande unaodhibiti maeneo ya juu mara nyingi huwa na uwezo mkubwa wa kufuatilia mienendo ya adui na kupanga mashambulizi au kujihami kwa urahisi zaidi. Wakazi wa eneo wanaendelea kuishi katika hofu na taharuki, wakihofia kwamba mapigano yanaweza kuanza tena wakati wowote. Baadhi ya familia zimeripotiwa kuyahama makazi yao na kuelekea maeneo yanaonekana kuwa salama zaidi, huku wengine wakibaki majumbani mwao wakisubiri kuona namna hali itakavyoendelea. Wakati huo taarifa zinatoka Kashebere zinaeleza kwa waasi wa M23 waendelea kupokea msaada wa kijeshi unaojumuisha wapiganaji wapya pamoja na risasi na vifaa vingine vya vita. Vyanzo hivyo vinadai kuwa msafara ya waasi inaonekana ikielekea upande wa Kibati, jambo linalozua hofu ya kuibuka kwa duru nyingine za mapigano makali katika siku zijazo. Kuongezeka kwa nguvu hizo kunatajwa kuwa sehemu ya maandalizi ya waasi na kuimarisha nafasi zao katika eneo la kukabiliana na mashambulizi yanayoweza kuendelea kutokea kwa FARDC na washika wao wa wazalendo. Hata hivyo, taarifa hizo bado hazijathibitishwa rasmi na mamlaka za kijeshi. Athari za mapigano zimeonekana katika sekta ya usafiri na biashara. Barabara inaunganisha maeneo ya Mungazi na Kashebere inaendelea kufungwa kutokana na hali ya usalama kutokuwa ya uhakika. Kusimamishwa kwa shughuli za usafiri katika milio muhimu kuna tatizo usafirishaji wa bidhaa, huduma za kijamii na harakati za wananchi wanaotegemea barabara hiyo kwa shughuli zao za kila siku. Wafanyabiashara na wasafiri wameeleza wasiwasi wao kuhusu hali hiyo, wakisema kuwa kufungwa kwa njia kunaweza kuongeza ugumu wa maisha katika maeneo kadhaa ya Walikale, hasa katika kipindi ambacho baadhi ya vijiji tayari vinakabiliwa na changamoto za upatikanaji wa bidhaa muhimu. Licho tulivu na ushuhudiwa kwa sasa, hali ya usalama katika Kibati inaendelea kuwa tete na ya wasiwasi, na wananchi wanaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya hali hiyo, huku wakitumaini kuwa mapigano hayatashika kasi tena, kuna kwamba juhudi za kurejesha amani na utulivu katika eneo la Walikale zitazaa matunda kwa manufaa ya raia ambao kwa muda mrefu wamekuwa asirika wa migogoro na silaha katika mashariki mwa nchi. Hali ya taharuki ilitanda katika mji wa Baraka katika jimbo la Kivu Kusini baada ya tukio la kusitisha lilotokea jioni ya Jumatatu tarehe 1 Juni mwaka 2026, ambako mwanaume mmoja aliyekuwa amevaa mavazi ya kijeshi alipoteza maisha baada ya kushambuliwa na umati wa watu katika mazingira ambayo bado hayaendelea kuchunguzwa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vya eneo hilo, tukio hilo lilitokea majira saa 1 usiku katika kitongoji cha Kalinga Kaskazini ndani ya munisipa ya Kalunja. Mwanaume alikumbana na hasira za wananchi baada ya kutumiwa kusika katika jaribio la kuiba simu mkononi kutoka kwa raia mmoja wa eneo hilo. Mashahidi wa tukio wanasema kuwa baada ya taarifa za madai ya wizi kusambaa, baadhi ya wakazi walikusanya haraka na kuanza kumfuatilia mtumiwa huyo. Katika hali ambayo ilizidi kuwa mbaya kwa muda mfupi, umati wa watu ulimzingira na kuanza kumpiga kwa nguvu kabla ya kuendelea kumrushia mawe. Taarifa zinaweza kuwa mwanaume huyo alipata majeraha makubwa kutokana na kipigo na mawe aliyokuwa akirushiwa. Licha juhudi zote zilizowekwa kufanyika, alifariki dunia papo hapo kabla ya kufikishwa katika kituo cha afya kwa ajili ya matibabu. Hadi sasa mamlaka za eneo za Baraka hajatoa taarifa rasmi kuhusu mazingira kamili ya tukio hilo wala kudhibitisha iwapo marehemu alikuwa mwanajeshi wa jeshi la taifa au mtu mwingine alikuwa amevaa sare zinazofanana na za kijeshi. Ukosefu wa taarifa rasmi umeacha maswali mengi miongoni mwa wananchi kuhusu utambulisho wake halisi pamoja na sababu zilizopelekea tukio hilo kufikia hatua ya kupoteza maisha. Wakati huu watu wanaodaiwa kushiriki katika kitendo hicho hawajatambuliwa rasmi. Vyanzo vya ndani vinaeleza kwa baada ya tukio hilo wahusika walitoweka eneo la tukio na kuelekea kusikojulikana, hali iliyoweza kufanya uchunguzi kuwa mgumu zaidi. Tukio hilo limezua hisia kali kutoka kwa mashirika ya kiraia na viongozi wa kijamii katika mji wa Baraka,
Wakilishi wa asisi mbalimbali za kiraia wameeleza mastiko yao makubwa na kulaani vikali kitendo wanachokita hukumu ya wananchi, wakisema kuwa vitendo hivyo vya kuchukulia sheria mikononi ni kinyume na misingi ya haki na utu wa kibinadamu na utawala wa sheria. Kwa mujibu wa viongozi wao wa kiraia, hata pambako mtu anatumiwa kutenda kosa anapaswa kukamatwa na kukabidhiwa kwa vyombo husika vya dola ili uchunguzi ufanyike na sheria ichukue mkondo wake. Wamesitiza kuwa kuna mtu anapaswa kunyimwa haki ya kusikilizwa na mahakama kuhukumiwa na umati wa watu. Mashikano yenye kuwa kuendelea kwa matukio ya hukumu za wananchi unaweza kuzidisha ile ukosefu wa usalama na kuharibu imani ya wananchi kwa taasisi za serikali ya haki. Yameeleza kuwa vitendo hivyo mara nyingi husababisha vifo vya watu ambao wakati mwingine hawakuwa na hatia au ambao hawakupata nafasi ya kujitetea. Kutokana na kuongezeka kwa mastiko ya matukio ya aina hiyo katika baadhi ya maeneo mashariki mwa nchi, viongozi wa kijamii wametaka wananchi kuwa watulivu na kuepuka kuchukua maamuzi haraka yanayoweza kusababisha maafa. Wamesitiza umuhimu wa kushirikiana na polisi, mahakama na mamlaka zingine za kisheria ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa njia inayokubalika na sheria. Kwa upande wao, wananchi wa Baraka wanaendelea kusubiri matokeo ya uchunguzi utakaobaini kwa undani mazingira ya tukio hilo pamoja na utambulisho wa marehemu. Wengine wanaamini kuwa uchunguzi wa kina ni muhimu ili ukweli ujulikane na hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya wote wanaobanika kuhusika. Tukio hilo linaongeza orodha ya matukio ya hukumu za wananchi ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi, jambo linalozua maswali kuhusu haja ya kuimarisha elimu ya raia, kuheshimu sheria na kuimarisha amani wananchi katika mfumo wa haki na usalama. Kanisa Katoliki katika jimbo la Goma pamoja na waumini wake wamepumua kwa ufueni baada ya kuachiliwa huru kwa Padri Gedeo Kasereka Bahati alikuwa ametekwa nyara na watu wenye silaha siku ya Jumamosi alipopita katika eneo la Busendo kwenye mili wa barabara kiwanja kuelekea Kanyabayonga katika jimbo la Kivu Kaskazini. Habari ya kuachiliwa kwake imethibitishwa na askofu wa jimbo Katoliki la Goma Monseigneur Willy Ngubi, ambaye amesema kuwa padri pamoja na watu wengine waliokuwa wametekwa naye waliweza kurejea salama baada ya kukaa siku moja mikononi mwa watekaji hao. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana, Padri Gedeo hakuwa peke yake wakati wa tukio hilo. Alikuwa akisafiri pamoja na wanandoa vijana pamoja na reva wao. Kundi hilo lilokuwa linatoka katika mji wa Kanyabayonga ambako ilikuwa imehudhuria ibada ndio ilifanyika katika parokia Kabasha na hudumiwa na jimbo Katoliki la Goma. Safari ya kurejea nyumbani ilikatizwa ghafla walipofika katika eneo la Busendo, sehemu ambayo katika miezi hivi karibuni imekuwa ikitajwa mara kwa mara kutokana na matukio ya utekaji nyara na mashambulizi dhidi ya wasafiri. Watu wenye silaha waliwazuia njiani na kuwachukua mateka, jambo lilozua hofu kubwa miongoni mwa familia zao, viongozi wa dini na wananchi wa eneo hilo. Baada ya kutekwa mateka au walazimika kukaa siku nzima mikononi mwa watekaji au katika eneo lisilojulikana. Hali yao katika kipindi hicho haikufahamika, jambo lilongeza wasiwasi mkubwa kwa ndugu, marafiki na waumini wa kanisa Katoliki walikuwa wakifuatilia kwa karibu maendeleo ya tukio hilo. Asubuhi ya jana Jumapili tarehe 31 Mei, habari njema zilianza kusambaa kwamba padri huyo pamoja na wenzake wameachiliwa huru. Hata hivyo, mazingira kamili yaliyopelekea kuachiwa kwao bado hajawekwa wazi rasmi. Mamlaka za kanisa na vyanzo vya usalama havijatoa maelezo ya kina kuhusu namna walivyopatikana tena wakiwa huru. Pamoja na ukimya huyo, baadhi ya taarifa hizo rasmi zimekuwa zikidai kwamba huenda watekaji walikuwa wameomba fedha za fidia maarufu kama ransom ili kuachilia mateka hao. Hata hivyo, madai hayajathibitishwa rasmi na viongozi wa kanisa wala mamlaka za usalama. Tukio hilo limeongeza orodha maandefu ya matukio ya ukosefu wa usalama endelea kuripotiwa kwenye miili wa kiwanja Kanyabayonga. Tangu mwisho wa mwaka uliopita, barabara hiyo imekuwa ikihusishwa mara kwa mara na mashambulizi ya watu wenye silaha dhidi ya wasafiri. Wahalifu wamekuwa wakitekeleza vitendo vya uporaji, utekaji nyara na mashambulizi ya kutumia silaha, hali ambayo imefanya safari katika eneo kuwa hatari kwa wananchi wengi. Wakazi wa maeneo wanayopitiwa na barabara hiyo wamekuwa kilalamika kuongezeka kwa visa vya umamizi wa magari na abiria, huku baadhi ya familia zikilazimika kulipa fedha kubwa ili kuokoa ndugu zao waliotekwa. Hali imeendelea kuathiri shughuli za biashara, usafiri na maisha ya kawaida ya wananchi. Kuachiliwa kwa Padri Gedeo Kasereka Bahati na wenzake kunapokelewa na furaha na afueni kubwa kwa jamii na ya waumini pamoja na wakazi wa eneo hilo. Hata hivyo, tukio hilo limeibua tena wito kwa mamlaka za usalama kuongeza doria za hatua za kulinda wasafiri katika barabara za Kivu Kaskazini ambazo zimeendelea kuwa na maeneo ya mashambulizi ya mara kwa mara. Wananchi na viongozi wa kijamii wanaamini kuwa kurejesha usalama katika mili wa kiwanja Kanyabayonga ni jambo muhimu ili kuruhusu wananchi kusafiri kwa amani, kufanya biashara zao na kuendelea na shughuli za maendeleo bila hofu ya kutekwa nyara au kushambuliwa na watu wenye silaha.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia makamu waziri mkuu anayesimamia utumishi wa umma Jean-Pierre Linao Ebua imetoa honyo kali kwa watumishi na maafisa wote wa umma dhidi ya kushiriki katika wito wa shughuli za Ville Morte uliopangwa siku ya kesho Jumatano tarehe 3 Juni mwaka 2026. Katika waraka rasmi uliotolewa kwa taasisi zote za umma, waziri amesisitiza kuwa mtumishi yote wa serikali atakayekosa kufika kazini bila sababu halali atakuchukuliwa kuwa amekeuka wajibu wake wa kikazi na atawajibika kwa mujibu wa sheria na kanuni za utumishi wa umma. Hatuona kuja baada ya kusambazwa kwa vipeperushi na ujumbe zinazodai kutoka kwa baadhi ya makundi ya kisiasa ya upinzani zikihamasisha wananchi pamoja na watumishi wa umma kushiriki katika siku ya mji kufungwa maarufu kama Ville Morte kama njia ya kuonyesha kutoridhishwa kwao na baadhi ya masuala ya kisiasa nchini. Katika mawasiliano yake, Jean-Pierre Linao amekumbusha kuwa utawala wa umma nchini Kongo unapaswa kubaki wa kisekula kisiasa usiotegemea upande wowote unaotekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria ya nchi. Amesisitiza kuwa watumishi wa serikali hawapaswi kutumia nafasi zao za kazi kushiriki katika shughuli za kisiasa, kuacha kazi zao kutokana na wito wa kisiasa. Kwa mujibu wa waraka huo, kifungo cha 193 cha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinaeleza wazi kwamba utawala wa umma ni wa kisiasa huru wala upande wote na usio na upendeleo. Hakuna mtu anayepaswa kutumia kwa maslahi binafsi au ya kisiasa. Serikali pia imekumbusha kuwa kanuni za maadili ya utumishi wa umma zinawataka watumishi kujepuka na shughuli za vyama vya kisiasa au makundi yenye malengo ya kisiasa ambayo yanaweza kuathiri uhuru, usalama na mshikamano wa taifa. Katika waraka huo, viongozi wa taasisi zote za serikali wameagizwa kuhakikisha kuwa orodha za maruhurio ya wafanyakazi inaandaliwa kila siku, inajazwa kwa usahihi na kufarikiwa kwa ajili ya ukaguzi. Wakuu wa idara wamepewa jukumu la kufuatilia kwa karibu uwepo wa wafanyakazi wao katika maeneo ya kazi na kuwasilisha ripoti za maruhurio au kutokuwepo kazini kwa Wizara ya Utumishi wa Umma. Serikali imeeleza kuwa kuanzia tarehe 2 Juni timu maalum za ukaguzi zitapelekwa katika huduma mbalimbali za umma nchini ili kudhibitisha kama watumishi wanahudhuria kazi na kama hakuna huduma za serikali zinaendelea kutolewa kwa kawaida. Kwa mujibu wa maelekezo hayo, mtumishi yote atakayekosa kufika kazini katika siku zinazohusishwa na maandamano mobilization za kisiasa bila kibali au sababu inayotambuliwa kisheria atakabiliwa na hatua za kinizamu kwa mujibu wa sheria zinazosimamia utumishi wa umma. Waraka huo pia umewataka viongozi wa taasisi za serikali kusambaza taarifa hiyo kwa watumishi wote, kuhakikisha inazingatiwa kamilifu na kuchukua hatua zinazofaa dhidi ya ukiukwaji wote utakaoibanika. Tangazo hilo linaonyesha dhamira ya serikali ya kuhakikisha huduma za umma zinaendelea kufanya kazi kama kawaida licha ya wito wa baadhi ya makundi ya kisiasa ya kuitisha siku ya Ville Morte. Wakati huo mjadala unaendelea kuhusu haki ya wananchi kuandamana na wajibu wa serikali ili kuhakikisha utendaji wa taasisi za umma au katizwi. Hivyo basi, kwa mujibu wa msimamo wa serikali, Jumatatu yani kesho tarehe 3 Juni ni siku ya kawaida na ya kazi kwa watumishi wote wa umma, na mamlaka zimeonya kwamba kutokuwepo kazini bila sababu halali zitachukuliwa kama ukiukwaji wa majukumu ya kikazi na kuweza kusababisha hatua za kinizamu kwa wahusika. Katika maendeleo mapya hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taarifa zinaonyesha mabadiliko ya harakati za kijeshi kutoka eneo la Rubaya, eneo muhimu lenye migodi katika wilaya Masisi mkoani Kivu Kaskazini. Alionajiri wakati ambako mapigano kati ya vikosi mbalimbali vya kijeshi na makundi yenye silaha yakiendelea kuathiri udhibiti wa eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi za ndani ya eneo hilo, baadhi ya wanajeshi wanadaiwa kuwa sehemu ya vikosi vinavyotumiwa na jeshi la Rwanda RDF wameanza kujiondoa katika baadhi ya maeneo yaliyokuwa kiimarisha uwepo wao baada ya kile kinachoelezwa kwa operesheni za kuimarisha vikosi vya waasi M23 katika eneo la Rubaya. Taarifa hizo zinaeleza kuwa hatua ya kuimarisha vikosi ililenga kudhibiti kasi ya maendeleo ya makundi ya wazalendo ambayo yalikuwa yakijaribu kusonga mbele kuelekea katika mji wa Rubaya, eneo linalojulikana kwa shughuli kubwa za uchimbaji wa madini. Baada ya muda wa mvutano na harakati za kijeshi, inaripotiwa kuwa baadhi ya vikosi vilianza kurejea katika maeneo ya awali ikiwemo maeneo ya Kivu Kusini na sehemu za Ruchuru. Wakati huo harakati za wapiganaji zimeendelea kuonekana katika maeneo mbalimbali ya Kibabi, Rubana pamoja na Luke na Katobotobo, aliona sheria kuwa mazingira ya usalama bado hayajatulia kikamilifu.
Wakazi wa maeneo wanaendelea kuripoti hali ya taruki, huku baadhi ya wakiama makazi yao kutokana na hofu ya mapigano mapya. Katika tukio jingine linalohusishwa na mapigano ya eneo la Masisi, taarifa zinaeleza kuwa kamanda maarufu anajulikana kwa jina la Mutayomba Stani Jamese, ambaye anatajwa kwa kuongoza baadhi ya operesheni za kijeshi katika eneo hilo, alijeruhiwa katika mapigano yaliyotokea siku ya Jumamosi katika eneo la Mulema karibu saa 7 za mchana. Kwa mujibu wa taarifa hizo, Mutayomba alijeruhiwa akiwa katika mapigano dhidi ya wapiganaji wa M23 waliotaka kupata muungwaji mkono wa Rwanda. Mara baada ya kujeruhiwa alikimbizwa kwa matibabu ya haraka katika kituo cha afya kilichokuwa karibu, na inaripotiwa kwa hali yake ilianza kuimarika baada ya kupata huduma za kitabibu. Hii si mara ya kwanza kwa kamanda huyo kujeruhiwa katika mapigano yanayoendelea huko Rubaya. Inadaiwa kuwa amejeruhiwa mwaka 2024 wakati wa mapigano yalitokea katika eneo hilo kabla ya kupona na kurejea tena katika shughuli za kijeshi. Hali ya usalama katika eneo la Masisi na maeneo jirani ya Kivu Kaskazini inaendelea kuwa tete kutokana na uwepo wa makundi mbalimbali yenye silaha, miongoni mwao ikiwa ni M23 na makundi ya wazalendo wanaojaribu kupinga maendeleo hayo. Migogoro hiyo imeendelea kusababisha mabadiliko ya mara kwa mara ya udhibiti wa maeneo muhimu, hasa yale yenye rasilimali za madini. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema kuwa mzunguko wa mapigano na uhamasishaji wa vikosi vya mashambulizi ya mara kwa mara uendelea kuongeza hali ya sintofahamu kwa wakazi wa eneo hilo. Wananchi wengi wanalazimika kuyama makazi yao kwa shughuli za kijamii na kiuchumi zikitazika kwa kiasi kikubwa. Wakati juhudi za kidiplomasia na mazungumzo ya amani zikiendelea kuzungumzwa kati ngazi za kimataifa, na hali ya uwanjani bado inaonyesha changamoto kubwa katika utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Kwa sasa macho wengi yanaelekezwa katika eneo la Rubaya na Masisi kwa jumla, ambako mabadiliko ya haraka za kijeshi yanaendelea kuathiri maisha ya raia. Muungano wa waasi wa M23 na RDF wametangaza huko tayari kuchukua hatua za kijeshi na za ziada, hata kupanua maeneo yanayodhibiti iwapo watashambuliwa tena na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na washirika wake. Kauli imekuja katika kipindi ambacho hali ya usalama mashariki mwa nchi inaendelea kuwa ya wasiwasi, huku juhudi za kidiplomasia zikifanyika ili kutafuta suluhisho la kudumu kwa mgogoro huo. Katika taarifa iliyotolewa Jumanne hii na waasi wa M23, inasema kuwa itajikita tu si katika kulinda maeneo ambayo tayari yako chini ya udhibiti wake, bali kwa tayari kuchukua hatua zote inazozidai kwa ni muhimu ili kuzuia mashambulizi yoyote mapya. Kulingana na waasi, endapo vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na washirika wao wataanzisha operesheni za kijeshi dhidi yao, watajibu kwa nguvu na kusukuma mbele maeneo ya mapambano. Taarifa imeeleza kwamba lengo lao ni kuyarudisha nyuma majeshi wanayoyaita ya muungano wa serikali ili kuyaondoa katika maeneo yao ya sasa. Waasi pia wamedai kuwa wameanzisha kile wanachokiita eneo la usalama la kutosha, jambo ambalo kwa tafsiri la kijeshi linaweza kumaanisha kupanua zaidi ushawishi wao katika maeneo mapya. Tangazo hilo linaongeza wasiwasi kuhusu uwezekano wa kuzuka tena kwa mapigano makali katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa nchi, hasa katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, ambako vita kati ya waasi wa M23, RDF na vikosi vya serikali vinaendelea kusababisha madhara makubwa kwa raia. Maelfu ya wananchi wamekuwa wakilazimika kukimbia makazi yao kutokana na mapigano, huku hali ya kibinadamu kuendelea kuzorota katika maeneo mengi yaliyoathiriwa na migogoro. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaona kuwa matamshi ya waasi wa M23 yanaweza kuongeza mvutano katika kipindi ambacho juhudi za mazungumzo na upatanishi bado zinaendelea. Serikali ya Kinshasa bado kwa upande wake imekuwa ikisitiza umuhimu wa kurejesha mamlaka yake katika maeneo yote ya taifa na kuendelea kutetea uhuru wa mipaka ya nchi. Wakati huo wapatanishi wa kimataifa wanaendelea na maandalizi ya mkutano maalum utakokutanisha wadau mbalimbali ili kutathmini hali ya usalama mashariki mwa DRC. Mkutano unatarajiwa kujadili maendeleo ya hivi karibuni ya kijeshi, hali ya kibinadamu pamoja na njia za kuimarisha usitaji wa mapigano na kurejesha amani ya kudumu katika eneo hilo. Kauli ya waasi wa M23 inakuja wakati ambako macho ya kijamii ya kimataifa yanaelekeza kuelezwa mashariki mwa nchi, ambako mamilioni ya wananchi wanaendelea kuathiriwa na migogoro huu wa muda mrefu wa usalama. Wengi wanatarajia kuwa juhudi za diplomasia zitazaa matunda na kusaidia kupunguza mvutano unaweza kusababisha mapigano mapya katika siku zijazo. Kabla tujafika mwisho wa matangazo yetu ya jioni ya leo, tuendelee kukumbushana kuwa amani, umoja na mshikamano ni msingi wa maendeleo ya taifa letu. Hivyo basi tumefika mwisho wa taarifa yetu ya jioni ya leo kupitia Kivu News kwa tarehe 2 Juni mwaka 2026. Basi tunashukuru sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Tunaendelea kuwatakia usiku mwema, salama na nyotulivu. Endeleeni kufuatilia matangazo yetu kwa habari sahihi, za haraka na zenye kuaminika. Na vile vile kabla sijatimisha matangazo yetu ya jioni ya leo, niendelee kukukumbusha wewe ndio kwa mara kwanza
kukutana nasi kupitia mtandao wa YouTube. Basi kabla chochote ningekuomba na kufanya kitu kimoja, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa lugha nyingine unasema kujabone kwa vile vile na kupartager kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama taruta kama umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Ni mazungumzo yetu kila siku tunakuletea habari zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Basi unaendelea kutuandikia na kutujuza unatusikiliza kwa sehemu gani, na ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Teroje Lulonga, nini Kivu News Info. Basi nasema asante sana kwa kuwa endelea kuwa pamoja nasi, na nikwadi basi tena tutanane kesho asubuhi kwenye matangazo yetu mengine kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi bye bye na chao, baki salama, usiku mwema. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli? Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na uwajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kuzanishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Grounds.